Karibu sana. Bwana usemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani ya roho show yangu atakuwa ni machache sana. Mwanzo ni kumshukuru dada yetu Prophetess Leah kwa kutualika to be witnesses kwa hafla ya leo, akitawazwa kuendelea na kazi ya injili. I just want to leave you with a word from the Bible, in the book of 1 John 3:8. The Bible says, for this reason the Son of God was made manifest, to destroy the works of the devil. Ile kazi iko mbele yako, kuharibu kazi zote za shetani. Hata yule shetani ambaye anaingia kanisa amevalia ngozi ya kondoo, hiyo kazi yake pia enda ukaharibu. Sasa mimi, watu wangu, mimi nina maneno mawili ya kusema. Ya kwanza, nimeshangaa mpaka leo, hata sasa bado nimeshangaa. Vijana wetu walijitokeza wakaingia kwa streets, wanadai haki yao, na watoto wetu hawakuuliza kitu ambacho hawakuahidiwa. They only asked for that which they were promised. Walikuwa wameambiwa huyu William Samoei Ruto akikuwa president, maisha yao yatakuwa sawa, maneno ya university yatakuwa sawa, the cost of living itakuwa chini. Sasa wale, rais ameingia kwa serikali, mwaka umeisha, mwingine anaenda kuisha, gharama ya maisha inaendelea kuwa juu. Vijana, sisi tulianza last year kama Azimio, tukasukuma Rais Ruto kumwambia tafadhali rudisha chini gharama ya maisha, akakataa. Vijana wamejitokeza leo juzi, wameenda kuandamana, wamemwambia rudisha chini gharama ya maisha, amekataa. Sasa mimi nimeona ameenda kwa TV akasema, nimewasikiliza na nimewaelewa. The following day nikaona president amechukua laptop yake, iPad, amesoma majina ya mawaziri. Sasa mimi ndio nasema nimeshangaa mpaka sasa, kwa sababu alisoma majina ya watu akawaweka katika cabinet yake, watu viongozi ambao ni wa Azimio, ni viongozi wa ODM. Sasa mimi nikajiuliza, katika ile list ya wale vijana ambao walikuwa wameitisha madai yao, walikuwa wamedai, kuna mahali vijana walisema ati shida ya Kenya hii ni kuwa ati viongozi wa ODM hawako katika serikali? Hiyo ndio ilikuwa shida yao? Alikuwa amesema akiingia pale kwa uongozi wa mama, sasa nyinyi mama mboga, hii itakuwa ni serikali yenu. Akisoma majina, nikaona jina ya
wiki limo paranya. Sasa hile ndiye mama mboga huyu. Sasa jameni, mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru kiongozi wangu wa chama changu cha Wiper, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, for choosing to be counted on the right side of history in this country. Wamejaribu kuzunguka wakisema ati kuna nafasi tatu zimebaki, sijui mawaziri wawili na AG mmoja na hizo sijui sijui tumewekea Wiper akuja achukue. Mimi I know on this one I can speak for my party leader, and I know I can speak for Eugene Wamalwa, and I know I can speak for Kioni. On the matter of the remaining seats, President William Samoei Ruto, go ahead and fill your cabinet. This team is not interested in being part of your cabinet. So that people, and it was so many.